atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio. Kwanza nasema 2022 hatuja kamilisha. We want to know what happened. Si ni kweli? Ehe. Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Kenyans wamesema hii si serikali inaweza kuaminika. Si ni kweli? Bei ya mafuta usiku wa manane imeongezeka. Tulijaribu na bado tutazungumzia swala hili. Naomba munisikilize. Tutalizungumzia swala hili kwa kindani. The high cost of living. Kenya Kwanza wanasema ni jukumu lao kwa sababu ndio wako na mamlaka. Lakini nasema Article 43 of the country's constitution talks of basic rights, and basic rights are human rights. Kwa mfano, hakuna mwananchi wa Kenya sasa hivi anapaswa kulala njaa. Lakini wakati wa maandamano Ngoja kidogo. Just allow me to conclude. Tulikuja hapa juzi baada ya maandamano kuzika tukawazika. Kwa sababu gani? Waliuawa wakipigania haki zao kama wananchi wa Kenya. Haki ya maandamano, Article 37 ya katiba inasema wazi, the right to picket, the right to demonstrate, provided you do so unarmed. Na kuna mtu alikuwa tayari kupigana na polisi. Polisi ndio walikuja kuua watu wetu. Ni kweli, si ni kweli? Na wao badala ya kwanza waajibike. Sasa Kenya inasema to reward killer police squad wanapelekwa Haiti. Umesikia hiyo maneno? Is it a reward kwamba umeoa watu yao? As we speak, watu wanapigwa mishale sondu. Kwa nini kwanza sort out shida ya sondu?